Na time kirealize tu unaitupa. Basi kimaendeleo unaweza jikuta kufa. First feed.com. Naona anataka ukipa. www.linokipaji.com. Kazi mlingo zikwa ni kate na bilanza kukufuka spi. Alimisha kinibaiya zile kwa kapsuli wongeza ni video. Angenibaiya zile kwa kapsuli wongeza ni video. Huo ni wakati ya wino. Alimkunja kaki pino akimfinya na full force ya kisigino baada ya kujipiga jeki na pino. Madama kukonsilia itinaia bado alikuwa na dude mbili kimo. Kwa zakani yeti ya jivana tarima akidhani yeti ya natiu ni simple. Kijana kwa amefikisha umri wa kucheza game kai hizo, lakini mkia ilimpeleka bio akaamua kuonja chilino. Kijana alikataa kuwa mguwa na mishowe, akamangwa na mchanga. Seriously? Serious? Kuna matae mni lazima tutu nawe hata kwa tunaka na kijimbo. Nasema kuna matae mni lazima tutu nawe hata kwa tunaka kumanga na kijimbo. Lakini ni masikitiko kijana kuona uzito wa wisto kwa mapantila ya kakizo. Madam kumuambia. Kwa nikita si tunayeza enda maringo wane panemi ujipisa indo. Maringo? Yeah. Kijana alikubali bila kukonsida eti hepi ya kiuno uwacha viungo na vitisho. Aliamua kuwa mzigo juu ya ule hakuwa nasikia uzito. Kijana alikataa kuwa mkuwa na mishoyo ya kama mchanga. Enyewe hepi sipakulo kwa kipiko. Kwa ni raisi mulo raia hape kwenye pino. Anike! Enyewe hepi sipakulo kwa kipiko. Kwa ni raisi mulo raia hape kwenye pino. Kamera digital. Pornkali we can download my free porn just like any other iPhone. Huo madama alimbaia kumlua into the mission. Na ni ukweli alijitupa ndani ya kizo bila kukonsida the reason behind death ya mamilion. The year 2030 haikuwa imemline up kwenye mission. Meaning ya Redimo na Lidis akisema angeweza vaa Belkinion because the lady alikuwa chrome in his opinion. What an oblivion. Alafu akakataa kuwea the elastic layer over the owner of his underwear. Alafu akakataa kuwea the elastic layer over the owner of his underwear. The hardware was at least because Kaspersky was nowhere to be found in the software. Kijana alikataa kuwa mkuwa na mishole, akamangwa na nini na mchanga. Mtambi. Baada ya miaka kaa tu. Akamangwa na maira. Ndiyo hiyo. Baada ya miaka kaa tu. Alikuwa nainuliwa juju. Miguu zikimsupport miudu wa tulikuwa na tuktuk imejibeba butu. Loop about to lose ilikuwa inachapa in his mind all through. Viatu. Kampuni ya inge tengeneza inches less than 2 swata. Kendo kivue. Alitamani sana awe na nafuu, lakini fundi wa bao tayari.
yake na blue. Alafu akatuacha for good. Yao. Karibuni kwenye zuri moja moja ya blue. Yaani proper na iteka kwa kitu. Chief Manem Kigono. This microphone is a problem. Yeah. Karibuni kwenye story moja. Boto ya buyu fulani poko anaiteka advantage ya udoko kumisuse madame Kigono. Bado tu ni uhondo, asante sana. Bado tu ni uhondo. Nitatumia lugha yetu ya soko kwa sababu Kingosto ni bako yake ya uongo. What I mean is, kimombo itakuwa kidogo na labda hata kiloto kwa sababu kimila pia ni lazima tujipatie problem. Yeah! Yeah man, arashaka. Tafuta dogo dogo au mopi chungu wa kisonono kwa ni akiteka advantage ya wanawake za dogo na action ya mkono. Hadi mwono upiti masomo bale ya kupigwa chombo na mguu ya tatu ndogo. Just imagine, kani ya gari kule sehemu ya backseat pila hata belshi. Sibakali ya seatbelt iliwacha na bake. Zambi ya sugar daddy imejaa kwa shati kwa sababu ya ganja ya zambi. Sugar daddy ni hatari. Na madema wajapika tati kwa nita yari ya nabari maklani na ganji. Ufraisha sana madema hiyo kapi, excuse me sister. Ati, na wote wana baadhi ya kuattendi video la Chalino. Misi Padri. Hey. Apata. Hallelujah. Misi Padri. Hapa mko na simple. Nati anayejaribu kuridhisha hii alaiki. Na hizi lyrics fit ili mjepushe na diki ya huu ya ngao gaidi. Yeah. Wote aliyewalungula walijionea huruma nilipotoa kaptula kitabu cha Zerumba. Kitabu ya Sugar Daddy mjeko sana kwa sababu ya ganja dhambi. Sometimes I'm very unlucky, just imagine anatenda hiyo kati. Atatenda hiyo kati. Kati alikuwa shambero na Sugar Daddy aliyotumia taxi iliyopeleka maskani. Bali alimchanganya na kanywa nikisha kamona ndani. Na hata huku mjani leta lipo call kwa simu ya jamii. Hey. Na suka. Hey. Si vile ndo alimtupa alipati maimuna kamtafuna tafuna lapo akamtupa kama. Tumba lipo kwa nasela ule sisake blesa. Na sinipipa ya dotila ilifanya ipe kila bada ya kupatia pita ipasu kabisa. Dhambi ya Sugar Daddy imejaa kwa sati kwa sababu ya ganji ya dhambi. Atukumbuki mayatima. Bona atukumbuki wajane. Bona gitu ya kitu mabaya. Ala kujama. Eti marasu pina kukukuta ba. Thank you.